Kulingana na siasa yetu, kitu kimoja ambacho watu au wananchi wanataka kujua ni kwamba kama kuna nafasi ambazo ndo wanaangalia sana rais au niseme William Samoei Ruto, ni pamoja na nafasi ya uspika kwenye bunge. Na hizo nyumba zote mbili hizo, nazungumzia Senate na nazungumzia kwenye bunge, kwa sababu huku ndo kuna vitu. Kwa mfano kuna vitu vingi vinapitishwa na vimepitishwa, of course. Alafu pia angalia Senate, huko kabisa masuala ya impeachment, sui magavana, sui naibu gavana na mambo kama hayo, mtazamaji wangu. Kwa hiyo mwisho siku, kama kuna sehemu ambazo lazima aweke kwenye mfuko, na sio lazima aweke kwenye mfuko eti kwamba ndo namna vitu vinatakiwa kuwa, lakini kulingana na siasa yetu lazima kwenye bunge unakuwa na you know speaker ambaye yupo kwa upande wako, na mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye kwamba sisi tumefikia level ya rais kama Ruto kukubali speaker afanye vitu in a way that sasa tunaweza tukasema squeeze bunge iko neutral. Ni ngumu sana mtazamaji wangu. Na kama bunge ingekuwa neutral, sijui Senate imekuwa neutral, ingekuwa ni vigumu sana. So wiki hii hapa kuna stories nyingi tu ambazo zimetokea, and nimeona tumalizane na hii story ya Wetangula, kwa sababu kuna watu nimeona kuna clip wana share kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba Wetangula anakuwa impeached hivi karibuni. In fact watu wengine walikuwa wanazungumzia swala la kuresign speaker Moses Wetangula, sio resign kwa sababu sio is not neutral na mambo kama hayo. Na kuna video ya Raila Odinga ambayo sasa hivi inaenda viral ikionyesha wakati ambapo walikuwa wanazungumzia Wetangula na namna ambavyo he's not fair na mambo kama hayo. And ni video ya zamani, sio sasa hivi. And I think watu wanaisambaza wakidhani ni ya sasa hivi. So nataka muione hii video then niwaambie kinachoendelea. Though kuna mbunge, I think ni anaitwa Amos Mwago. Amos Mwago ndo aliandika barua akisema sio Moses Wetangula atakao kuresign, sio he is not fair na mambo kama hayo. But again tumsikilize kwanza Raila Odinga, kwa sababu hii video watu wanachanganya, wanasema you know host ni sasa hivi, I mean watu wamejichanganya kidogo, mara sio ni kitambo, mara sio ni sasa hivi. So I think tuione ndo ujue kabisa ni ya zamani, alafu sasa ndo nikwambie kitu ambacho kinaendelea. And again pia nataka tuangalie kama inawezekana hivyo William Samoei Ruto kumuondoa Wetangula, or William Samoei Ruto kumwacha endelee na hiyo kazi yake ya uspika. So tazama hii mwanzo mwisho, alafu ndo tuendelee. Speaker must be somebody who is neutral. A speaker must be non-partisan. You cannot be a speaker if you remain a member or leader of the Conservative Party or Labour Party. Uwezi. Mpaka ujizunu cheo chako ya kichama ndio wewe unaweza kuwa neutral speaker. My friend governor wewe sema sema yeye ni deputy vile Fort Kenya. Kiongozi wa Fort Kenya ni nani? Vile Fort Kenya ni nani? Na taifa wa Kenya na speaker wa taifa wa Kenya ni nani? Hiyo nataka hiyo swali umulize hii. If you want to be a true speaker, you must resign from being a leader of Fort Kenya. Then you can be a neutral speaker. Can be able to preside over the deliberations of parliament in a neutral way. And then also allow members of parliament to debate and exhaust the debate on a particular issue. Wakati hii sheria zote ambazo zinakuja kutoka kwa Ikulu zinapita. Sheria zote zinatoka kwa Ikulu zinapita. Kwa hivyo Kenya wako katika hali ya hatari. Kazi yu Kenya hiku katika mbaya zaidi. Mtu akisema mimi, I'm unstoppable. Hakuna mtu unaweza kunistopisha. Ni nani? Ni yeye alisema yeye alikuwa ni unstoppable. Tulimstopisha. Tulimstopisha ni yeye. Kama tuliweza kumstopisha ni yeye, wewe ni nani? Wakenya atakumstopisha. Kenyans will stop you. Kenyans have a right to stop you. Kenya cannot be ruled in a manner that is not prescribed in their constitution. Wakenya walipigania hii katiba mpya. Hii katiba mpya ndio kinga ya Wakenya. Mtu asikuja kudanganya wewe mimi ndugu yako.
mimi ni kabila yako, ndugu wa tumbo moja pana. Kitu muhimu zaidi ambayo inatutetea wewe ni katiba. Na wakianza kujaribu kubadilisha katiba hapa na pale, hapa na pale, ndivyo ilifanyika pale ya uhuru, na utakaenda katika ile shimo kubwa zaidi, utataka kurudi huko tena. Kwa hivyo tunasema mtu yeyote ambaye anataka kufanya vile sisi hatutaki kama Wakenya, tutakataa. Alright, na kama tu nilivyokuambia mwanzoni kwamba nafasi ya uspika zinakuwa ni moja kati ya nafasi ambazo William Samoei lazima aweke kwenye mfuko ndo vitu vyake viende anavyotaka. So before Wetangula atolewe, of course kutakuwa na vitu vingine, si ndio? Sababu na mambo kama hayo. But again tuangalie hapa. So far so good kwa William Samoei. So kwetu sisi kama wananchi. Kwa sababu kuna vitu vingi vimepitishwa kule, tulisemaga hapana, lakini mwisho siku vilipita. So far so good ambao naizungumzia, naizungumzia kwa upande wa William Samoei Ruto. Kwa sababu nikijaribu kuangalia mahusiano ya Wetangula na Ruto, I think vitu vimepita tu namna ambavyo amekuwa akitaka William. Tunaweza tukavitaja. Ino finance bill ilipita, hata watu walikataa sio na nini, na hakuwahi toa comment yoyote. Oh, kuhusu finance bill hi-fi, finance bill sio nzuri na mambo kama hayo, ilipita mwisho wa siku. Umeniona? Ukiachana na finance bill, kuja hata kwenye impeachment. In fact, impeachment ya Rigathi Gachagua, Wetangula alikuwa miongoni mwa watu ambao waliweka comment yao. Anasema mtu kama anasumbua nchi, inabidi atolewe sio na nini na mambo kama hayo. So mimi kitu cha kwanza ambacho nimeangalia ni mahusiano ya Wetangula na Ruto ikoje. Kuna namna vitu vinakwama hapa? Hapana. But again kitu kingine, kuna picha fulani ambayo akina Mdavadi akina Wetangula walishajitengenezea. And ukiwaangalia vizuri, and utaangalia most of these memes ambazo unakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii, utaona kabisa watu wanasema hawasumbwagi. And hawasumbwagi means ni miongoni mwa watu ambao hawana shida yoyote na William Samoei kwa vitu vyote hivyo ambavyo Ruto anataka kufanya. Unaona hivi vitu vyote ambavyo Ruto anataka kufanya. Sijawahi kumuona Mdavadi or labda, okay, tuachane na Mdavadi, tuzungumzie Wetangula kwa sababu sasa kesi ni yake. Sijawahi kuona Wetangula amesimama leo akasema hii ni mbaya, sio hii hatufai kufanya hii, sio. Amekuwa kimsupport nani? Amekuwa kimsupport William Samoei. I think dawa pekee ya kusurvive chini ya William Samoei ni kufanya anavyotaka yeye. Na in fact Wetangula anaifanya vizuri kuliko. Sidhani kama kuna mtu amefanikisha kama Wetangula. So ukiniambia unataka awe neutral, eti sio resigned, sidhani kama kuna speaker atawekwa hapa. Na kwa sababu mtu ambaye hata anachagua huyu speaker ni Ruto. So there is no way Ruto atachukua mtu mwingine ambaye, you know, atakuwa neutral. There is nothing like kuwa neutral hapa kwenye nafasi ya speaker kulingana na siasa yetu. Just the same way Rigathi alijaribu kuongea ukweli moja mbili tatu hizi dakika za mwisho mwisho, Ruto akachizi. Akaona huyu sio mtu ambaye nafaa kumweka kwenye nafasi, nafaa kuweka mtu ambaye anaweza kanisikiliza. Na miongoni mwa watu ambao wanaweza kumsikiliza William Samoei Ruto bila hata kuongea mambo mengine machafu ni Kithure Kindiki. Na ndio maana leo akipewa hiyo nafasi atakuwa miongoni mwa watu ambao ndio wimbo kubwa ambao unaweza kaimba. Yaani everything ambayo anataka William Samoei inapitishwa jinsi ilivyo. Hakuna kutoa, hakuna yani hakuna kitu ambacho kinafanyika ni inapita hivyo hivyo. So tuangalie reasons zingine tatu za maana kabisa ambazo zinaweza zikafanya William Samoei Ruto asimfute kazi Moses Wetangula. Then reason ya kwanza ni hesabu za mwaka 2027. Ya kwa sababu siasa ni mchezo ambao lazima ujipange vizuri. Lazima pia uwe na numbers kidogo ndo ujue utafanyaje, kwa sababu mlima sio mlima ambao tulijua nyuma, ambao ilikuwa nyuma ya William Samoei Ruto. Ni mlima ambao sasa hivi watu, you know, watu hawaelewi waende wapi. Umenipata? Au kama ikitokea wanaweza wakaamua kwenda na Rigathi au wanaweza wakabaki na Ruto, but again kulingana na jinsi mambo yalivyo sasa hivi, sidhani kama watu wa mlima wako nyuma ya William Samoei Ruto walivyokuwa hapo nyuma. So kama tayari umeona kabisa mlima umewaka, unaanzaje tena kuwasha kule Western? Kwa sababu anaweza kawa mbaya Wetangula, lakini Western kwa namna moja au nyingine hawawezi kufeel vizuri iwapo atatolewa nani Wetangula. So hesabu za Western pia zipo. Hiyo Bungoma tu, hiyo pekee hiyo Bungoma
ina uwezo wa kumpa William Samoei Ruto kura nyingi sana. So I don't think kama leo hii anaweza akaamua kumuondoa Wetangula, and tayari kule kushaharibika tena anze kuharibu sehemu nyingine eti sio anataka kuweka nani. Hii inaweza kawa ni kitu kigumu sana. So hata kwenye ku resign hiyo tu ana, I mean tunaachana nayo kabisa. Then number 2, Bungoma shares. Hawa walisign mpaka sio ni contract ama ilikuwa ni nini? Kwamba mimi niki, you know, nikikupea kura za sijui Bungoma ama Western ama tukileta asilimia fulani, wewe unatupea kitu fulani fulani. And mwisho siku alipewa. Then number 3, I think he pia ni muhimu kidogo. Isionekane kama betrayal, ni mtu wa kusaliti saliti watu ovyo ovyo. Umenipata? Kwa sababu angalia nani story ya sababu angalia story ya Rigathi Gachagua. Story ya Rigathi Gachagua inaonekana betrayal. Yeah, inaonekana betrayal kabisa kwamba oh, mtu alinitumia, akanitupa. Same way tu Wetangula. Alafu sasa unamtuma, unaamini unamtupa wakati alishaharibu kabisa. Yaani watu hawamtambui ndio unamtupa sasa. Mtu kama Rigathi ndio hivyo vitu ambavyo alikuwa anafanyia Uhuru, maneno yake na nini, imefanya kuna party ya watu ambao hawajamkubali vile hata huko kwao Mlima Kenya. So anamtupa wakati vitu visharibika. Same tu na Wetangula. Miongoni mwa watu ambao watalaumiwa sana ni akina Wetangula kwa sababu vitu ambavyo walikuwa wanavisupport ni vitu ambavyo wananchi walikuwa wanavikataa. Umenipata? Kwa hiyo mwisho siku, you know, itaonekana kama usaliti fulani, unawatumia, unawatupa, unawatumia kufanya maovu, unawatupa. So watu ni kama hawezi waka, you know, at the end of the day hawezi wakapenda iwapo itafanyika hivyo, na itaonekana kabisa usaliti wa wa hali ya juu. Kama Rigathi nilisema ni ya makosa makosa tu. Hii hawa Itangu limekwaje? Wapi amekusikiliza, amekufanyia kila kitu ambacho unataka? Unataka kumtoa kwa sababu gani? Na sasa hivi ndo jinsi ilivyo. So kwa wale ambao wanazungumzia sijui swala la sijui impeachment, hiyo labda itoke kwa watu wengine but sio kwa William Samoei Ruto. Mngeshajua kama ni William Samoei Ruto alikuwa anataka ifanyike hivyo. But kitu ambacho kipo ni kwamba mambo yako ndo mambo yako hivyo. There is nothing like sijui impeachment ya Moses Wetangula. Eh, hawa ni watu wake William Samoei Ruto na anafanya almost everything anavyotaka William Samoei Ruto. So kama una mind nyingine, una maoni nyingine tofauti na ya kwangu, niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments. Alafu kitu kikubwa, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Bye bye.